Nu, până am vomit nici acolo, n-a zis-o. Am vomit nici acolo, n-a zis-o. John Nanani na Steven, tutaweka rimechi, tutaombea kwa promoter mkubwa yuko hapa, tukaweka rimechi mjini huko kusudi mkarudiane raundi nyingi. Naona mmelalamika sana huko pembeni, mimi naongea big right, pambano lipo la rimechi. Haya, promoter yupo, wale waliosema pambano litarudiwa kati ya Steven Nyamwanga versus Aloni Mwito. Pambano hili linalofuata ni kati ya Naimu Mtupa Tyson Red Corner versus Saidi Bakari Bwanga Blue Corner, lakini likifuatiwa na Bashiri Abdalla Chawia. Kamanda, popote ulipo, Bashiri Chawia, njoo huku Red Corner, unahitajika kuchukua glavu. Na Masudi Choga Blue Corner, kocha Jona. Hili ni pambano la round 4 kati ya Tyson Nai na Saidi Bwanga. Round ya kwanza. Bashi Chawia, Red Corner. Sekandi wa Bashi Chawia Kidebe. Hassan Kidebe, popote ulipo, Hassan Kidebe. Sekandi wa Bashi, Hassan Kidebe. Yeah.
Bagara send up best of the best season one. But around your tattoo in Andrea. Yeah.
Blue corner. I'm